Basi ni WPS Wasafi Production Studio, kama kawaida, sauti ya mkali mtaalam DJM nyuma gati jineri na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Leo tuna picha unaita Tiger Robbery, mwana mambo bonge la filamu sana, alafu isosha pia niko na kijanangu ukweli kabisa unamuita Tini Video Library, anapatikana pale Igunga mkabala kabisa na Singida Road pale. Tini Video Library, kijanangu ukweli kabisa, tuko pamoja sana nao, ni uzaji movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Lakini bado niko na kijana wangu kweli kabisa unamuita Eric Classic Movie Studio, jamaa anapatikana pale Dodoma mtaa wa Chako ni Chako. Tayari studio anapatikana moja kwa moja pande za pale Rombo ya Mashati. Hakuna shaka niko pamoja nawe. Au sio? Hakuna shaka. Lakini Best Studio yeye anapatikana pande za pale Same Kilimanjaro nyuma au mkabala ya jengo, nyuma ya jengo la idara kazi pale. Basi kuna shaka, kuna story fupi ambayo ulikuwa unaiona kwenye picha hii. Kuna watu ambao wamekuwa wakikusanya wanyama wa kufugwa ambao labda wamepotea, au wanawasaidia watu kutafuta wanyama walikuwa wamepotea. Umeona? Wamewajengea kitu kama kwao, kama nyumba. Basi ndio sehemu na kuishi. Pia wanakusanya wanyama ambao hawana watu kuwalelea huko mtaani, wanawachukua kwa ajili ya kuwasaidia. Hawa wanyama kufugwa ambao wanaitwa peti, nafikiri kwamba unafahamu, unaweza kuwa hata na simba lakini unamfuga kwako, chui, tiger, sijui nini. Basi wanasema this is an urban fairy tale. Kuna mama mmoja anasema binti yangu amepotea. Ana umri wa miaka 5. Jina lake anaitwa Nana. Huyo amezaliwa mwaka wa Tiger. Huko China kumbuka kuna miaka, kuna mwaka wa simba wa Tiger. Ametafuta zaidi ya wiki kwa sasa hivi hajui kwamba mtoto wake mpotelea wapi. Nimetafuta kila mahali. Lakini na uhakika na nataka nimpate huyu mwanangu. Kwa hiyo mkuu, naomba unisaidie. Hiyo sema na kuzungumza na zungumza na Kalumanzila Itongwa na Itongwa Hatibinzulza, ambaye anaweza kukusaidia, akakwambia labda huyu binti yako yuko wapi. Unaona eh? Yuko hapo. Basi bwana huyu naye alikuwa akieleza ya namna ya jinsi ambavyo mama anaweza kukusaidikika. Akatengeneza mambo yake, akakaa yuko sawa. Mambo Itongwa na Itongwa Hatibinzulza. Hatimaye mwanamke akampata ubinti yake ambaye anaitwa Nana. Alikuwa mpotea takriban wiki moja. Sasa kumbe wataalamu wa utabiri kumbe ni waongo. Wanakula pesa za watu alafu hakuna kitu chochote ambacho wanawasaidia. Huyu mama amezunguka kwa waganga sana. Sasa unatakiwa utoe chapa. Yana wanachojali ni pesa. Unaona eh? Lakini hamna kitu. Mara kidogo. Kumbe wako wengi wanapeana signal kwamba askari wa mji wanakuja. Askari wa mji wakija, wao ndo wanapiga hesabu kuondoka na pesa yao. Askari mwenyewe anakuja. Washenzi kabisa nyie, mnaibiaga watu siku zote, mnakula pesa yao hamna kitu. Sasa huyu bwana anawapambe. Mtu mwingine anaweza kuja akasema, "Da, acha uongo, wewe askari mtu huko vizuri." Alisemaga kwamba binti yangu haiwezi kupata ujauzito, na akasema tatizo sio binti yangu. Tatizo ni bwanake aliyokuwa amemuoa. Yule bwana alipokuwa mpeleka hospitalini, alipimwa akagundulika kweli ana tatizo. Kwa hiyo tatizo lilikuwa haliko kwa binti yangu. Kwa hiyo watu ni wa ukweli. Kwa hiyo anawapambe wengi. Akaambia huyu ni muongo huyu. Unaona hata kofia ile kumevaa. Yaani wao anajiita manke ni feki. Jamaa akaona sahi kibunda si bora aondoke nacho, ameshasanukiwa. Pesa yangu anajidai kama vile kaibio, kumbe ndo anakacha. Hakuna kuondoka na pesa watu. Mama huyo akawa amekosa ujanja, kila mtu anayemwambia ni pesa yake natafunwa tu. Hakuna mtu wa kumsaidia mahali pa kumpata binti. Lakini kumbe huyu askari alikuwa amekuja naye pia ni feki. Kitambulisho chake alichokuwa nacho sio kitambulisho cha askari, wala sio askari. Kitambulisho chake ni cha shule, sijui alikuwa anasoma sekondari ya wapi huyu. Alikuwaje mkali? Pake pikipiki anajidai mkali kweli kweli. Mama huko kule huko na binocular anaangalia. Spring Breeze Express. Alimchungulia huyu mama, yuko pale anamchungulia mtu mmoja. Namuuliza kwa sababu gani unakuwa ni muongo hivi?
kwa nini ukuwa ni Mungu? Huda anachukia watu waongo kinyama. Anambia demu wangu mwenyewe aliniacha kwa sababu eti mimi ni Mungu. Kwa hiyo nikawa nimechukia, ndio maana vaa nguo za askari, askari feki. Sipendi watu wanaodanganya watu hata kidogo. Kwa sababu uongo ulisababisha nikachwa na mwanamke wangu. Mimi ndio sababu wa askari feki, basi anawatimua watu waongo waongo kwa danganya watu mtaani. Huyu mama anachungulia alipokuwa amelengana macho kwa macho na huyu dada ambaye anaonekana hapendi uongo. Basi aligeuza macho yake pembeni. Lakini inaonekana kwamba huyo dada alikuwa akimuuliza wa askari kwa sababu gani anasema kwamba ni askari wakati si askari. Kwa nini anakuwa ni muongo? Askari wake akawa ametoa sababu kwamba aliachwa na demu wake. Ndio maana naye anajidai ni askari kwa kabata watu ambao ni waongo kumtani. Alivomfuatilia vizuri mwanamke huyu. Wao huwa hutoa msaada kwa watu sio kwa anajiweza kumtani. Kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Kwa mtu yote ambao anajua ni kweli kwamba ana matatizo, wanamtambua na wanampa pesa. Watu wengi wanashukuru kama wazee, kina nani wanashukuru kweli kweli. Mbona mambo haya? Essay. Wanaita Tiger Robbery. Huyu ndiye DJM. Kama unanicheki kwa WhatsApp namba ni 0678 095458. Hizo namba zangu za WhatsApp kurusha matangazo pamoja na kukupatia movie online mahali kokote ulikokuepo wewe. Basi mzigo unafika. Ni wewe na MB zako na pesa yako kidogo tu ambao utanipatia mimi. Basi nami na kuunga kwenye huduma kupata ma movie makali makali kama hivyo. Waraita Tiger Robbery. Basi hatimaye huyu mama baada ya kuwafuatilia watu akajua kwamba hawa wanafanya shughuli za kusaidia watu, ina maana kwamba ni wa kweli. Alifika kwenye mjengo wao ambao wao nimekuambia kwamba wanafuga viumbe tofauti tofauti, sungura, paka, mbwa, nyani, nini, wanafuga viumbe wengi. Huyu mama alifika kama amewalilia sana watu hawa. Wao simesikia kwamba wakimkuta kiumbe wote wanamuokota, wanamsaidia, wanamweka hapa kama maskani. Dara asema na umri wa miaka 5. Huyu binti yake ambaye anaitwa Nana. Nimetafuta takribani kwa wiki nzima. Ilibidi walilia watu ambao wanaongozwa na yule mwanamke ambaye anatoa msaada na naye pia anawachukia watu waongo kwenye dunia hii. Mama anasema ameshakwenda mpaka kwa waganga Kalumanzila Itongo na Itongo, lakini kitu ambacho anachojali ni pesa yake tu. Kwa nini hujaripoti polisi? Hapana, kwa sababu gani? Akaambia binti yangu ni tiger. Posema tiger, kuna viumbe wengine wakashangaa. Unadanganya, akaambia kama mniamini, ngojeni waonyesheni picha. Yaani huyo binti yangu anayemtafuta ni tiger. Ni kweli? Anaye picha aliyokuwa mpiga na huyo tiger. Asa akaulizwaje huyo tiger anakuaje ni bintio? Akaambia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye zoo ya wanyama. Miaka 5 ilikuwa imepita, hiyo zoo ikawa imefungwa. Wanyama wote wakawa wanapelekwa kwenye circus. Asa kwa nini wewe ulimpeleka huyo tiger huko circus? Akaambia. Kwa nini, kwani hukujua huko circus jinsi wanyama wanavyodhalilika na kupata na kuteseka? Hujui? Yaani huyo ni kama binti yangu. Yaani hana mtu mwingine na hajawahi kuona tiger mwingine kwenye maisha yake hata siku moja. Yaani maana yake jinsi alivyokuwa akinihudumia mimi na mimi nilivyokuwa namhudumia tangu akiwa ni mdogo. Yaani mimi ni kama mamake, ndio maana nasema huyo Nana ni binti yangu. Muone mambo hayo. Ni kweli ameishi nako tangu akiwa ni kadogo. Akakafanya kama bintie kwa sababu ni kakike, akakaita na jina la Nana. I say, si mchezo. Na kuna nyimbo alikuwa anamwimbia. Alikuwa anamwimbia nyimbo, analala wote mpaka akawa ni mkubwa. Sasa kwenye historia yake anasema alimlea Nana kwenye kanisa moja ambalo liko nje, ambalo halikuwa likitumika, kanisa dogo, kwa sababu watu wakimkuta analea na kana wanyama kama hivi, kama polisi watamuhisi vibaya.
Kwa haka tafuta sehemu ya nje ya mji, ndo sehemu ambako alikuwa kupata kuishi na huyo Taigi ambaye alimfundisha mafunzo kama yote, ukiongea naye kitu anakuelewa, anafanya mbona mambo hayo. Basi wakaishi hapo kanisani kama mtu na mwanae. Yani aliishi kiasi kwamba yeye akawa amejitoa utofauti kwamba ni mnyama, akajiona kama binadamu huyo Taiga. Mama akasema ndio. Sasa ina maana kwamba kuna mtu kamuiba, akambia ndio, mtu mmoja anaitwa Lushenge. Kumbe mama anajua kwamba huyo ameibiwa. Lushenge huyu ni profesa Liu Shenqi, 著名企业家慈善家. Alafu isoshe ni mjasiriamali mtu huyu. Huwa anatoa msaada kwenye mashule. Anajenga maabara nyingi, na kila maabara ilikuwa imejengwa kwenye shule ya sekondari, primary, sijui wapi. Basi huyu bwana ndo alijenga, anasaidia sana. Alafu isoshe ni mtu wa aina yake, ni mtu wa pekee kwa sababu anawasaidia watu hospitalini, wagonjwa, vichaa, anawasaidia sana mtu huyu. Asa akasema, wanasema kwamba huyu mtu ambaye unasema kwamba amemuiba huyo na wako ni mtu ambaye ana pesa nyingi. Yaani kiasi kwamba anaweza kumiliki hata zoo ya wanyama akawafuga kwa kibali cha serikali. Iweje mpaka afikie hatua ayakuje kuiba mnyama wako mmoja mama? La sivyo na tudanganye, tuletea mambo ya ajabu we. Ni jamaa kweli. Shemeji wao jamaa kweli. Watu kawa kwa busy sasa muamini. Anasema ni kweli amemuiba kwangu. Mimi sijui lakini kamchukua. Wao waamini. Huyo mtu asemekana kwamba ni mtu mwenye pesa. Ana elimu kubwa. Anasema kwamba ni tajiri. Ana pesa za kumiliki mpaka zoo za wanyama kibao. Hatuwezi kuamini kwamba atakuibia mnyama wako mmoja tu. Wewe unatakiwa angalie mambo. Unaona? Mama anaonekana kwamba anaongea uongo. Sai. Dada alimwaga kibunda ili wamuelewe. Akawapiga na pombe, wakapiga na diko la upwe. Si mchezo. Pesa nini ni aje sofahamu? Oh, walivyoona pesa, hiyo kazi itafanyika muda si mrefu. Zinga pombe kwa mezani. Pesa nini ni aje? Watu wasaidie sasa kama kuna uwezekano kufanyia upelelezi kwamba je, huyo Profesa Sheng ni kweli amemchukua huyo mnyama huyo binti kwa sababu zipi? Watu walikula pombe sana. Wako wanyama wanafaa kuchungulia na wanataka kupiga piga nguchu. Wanafugaga kila aina ya viumbe hapa. Na sasa baada ya kupigwa na kibunda pombe, liko la ukweli, wako tayari kumsaidia. Watamsaidia kupeleza kwamba huyo binti yake ambaye ni huyo Taiga wapi, maraki aliomba sana. Anasema ni kweli, bwana Shen ndo amemuiba, akambe mpelekeni kwanza nyumbani huyu. Wala mimi sidanganya, akambe mpelekeni nyumbani. Ni kwamba huyu dada yeye huyu ambaye anaongoza hii group la kusaidia watu hapa, anakumbuka udogo wake, kuna makubwa ambayo aliyafanyaga kipindi cha nyuma. Yana atoka saugi, mengine ya furaha, mengine ya huzuni, kwa hiyo da. Ndo kama hivyo. Huyo jamaa anaishi nje ya mji. Ni mtu ambaye ni tajiri, unamwambia kwamba kila shule ameijengea maabara. Laini weje awe amemuiba huyo nana, huyo Taiga, huyo mtoto wa kiki weje? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Laini bado mwanamke anaendelea kutoa story. Anasema siku moja kuna Taiga mmoja ambaye alijia kwenye zoo. Yani zoo sehemu alikuwa anafanyaga kazi. Yani mama yake na huyo nana alikuwa anaitwa Kishishi. Ndio kaburi lake sehemu alikuwa kuwepo hapo. Yeye huyo alikufaga. Sawa. Alikufa kwa sababu wakati wa kumzaa mwanaye, basi alimzaa kwa shida huyo Kishishi, akawa hali yake ni mbaya. Lakini hata mtoto alikuwa amemzaa siku hiyo alikuwa amekufa. Mama anatoa story, watu wako kwenye kaburi la huyu Taiga mkubwa ambaye ndio walikuaga
amekaa naye Zoo muda mrefu sana. Mbona mambo haya? Wutaiga alimzaa kwa shida. Akajaribu kumlamba kumwamsha, lakini akagundua kwa sababu wanyama pia wanapojikuta wamezaa watoto wao wamekufa wanajua pia. Mbona mambo haya? Huyu binti alimchukua huyu akawa amempeleka sehemu ambako kuna hospitali ya wanyama. Nafikiri kwamba tunafahamu kwamba ziko pia hospitali za wanyama. Mbapo alimpeleka, lakini mtoto akawa amekufa. Huyo Tiger naye siku ile kwa maumivu makali alikuwa amepata wakati wa kumfungua mtoto huyu au kumzaa mtoto huyu, alafu akawa amekufa. Na pia alikufa siku hiyo. Basi wakaenda kumchimbia kaburi ili wamzike na mwanaye. Lakini wakati wanataka kumzika tena kwa heshima, alishangaa mkia huyu mtoto unacheza kwa mbali. Dada atoa story. Yaani huyu mdogo ndio sasa ndio nana. Sasa akajaribu kumwamsha kumpa pumzi, lakini wakati huo mama yake amekufa. Ni shule pevu, si mchezo. Basi baadaye alimsikia Nahema kwa shida. Basi akamsaidia akamlea. Wako kwenye kaburi la wakati anapotoa story huko kwenye kaburi la mama Kishi ambaye ni mama yake na huyu nana. Kwa hiyo huyu binti anasema alimlea huko kumpa maziwa nini, akawa kama mama yake. Unaona mambo haya? Ndio maana namkubali na muita kwamba yeye ni mama na yule ni kama bintie kwa sababu alikuwa ni wa kike. Sawa. Kwa hiyo akiwa hapa kaburini ni kwamba anakaa kama vile anamuona huyu Kishi, na anaahidi kwa macho yake kwamba yeye atakuwa kama mama na yule atakuwa kama binti yake, atamlea kwenye maisha yake kuna shida. Alikuwa akikaa kama vile anamuona, alafu hatimaye akapotea. Umeona vitu kama hivyo hapo? Kwa hiyo ana haki ya kumtafuta mahali kokote alikokuepo kwa sababu ni kweli amekuwa kama binti. Sasa wanatakiwa wachunguze huko kwenye huo mjengo huyo bwana ambaye asemekana anatoa misaada kwa mashule, kwenye mahospitali, alafu na istoshe pia ni profesa mkubwa. Yeye asimiliki zoe yake mwenyewe na pesa anayo. Kwa nini amchukue huyo nana? Kwa nini? Unaambia kwamba walitafuta kila mahali. Sehemu kwenye wapi, lakini ndio akakosa mahali pa kukaa na huyo kiumbe. Anasema kwamba alipata sehemu fulani ndio akawa anaishi kule kanisani na ule kiu, yule nana kule kwenye ile kanisa kule kama jinsi alivyokuwa amesema. Basi leo walimtafuta huyo mtaalamu Mr. Dr. Shen huyo. Huyo bwana anachangia huduma ya matibabu pia kwenye hospitali kwa watu wenye maradhi ya akili, walemavu pamoja na watu wenye magonjwa makubwa. Unaona huwa anawafundisha watu kwa sababu huwa anawafundishaga watu kufanya akili yao kuwa free, yani kutoa huzuni na kukaribisha furaha. Na anafundisha masomo mazuri kiasi kwamba ukiyazingatia mjomba, kama ulikuwa na huzuni lazima ikutoke. Sasa wanatafuta chance ya kumwekea kitu chochote. I say, doctor, tupige picha huku anaibiwa. Au huku anawekewa kadude fulani kama GPS. Kwa hiyo mahali kokote anapokwenda wanakafuatilia, wanajua mahali anakoishi kwenye milima na kwenye kisiwa cha Zoo. Unaona eh? Ndio sehemu jamaa anakoishigi huko. Hiyo ni maskani zake za siri. Lakini huko mjini ana nyumba nzuri tu na maisha mazuri. Lakini kumbe kuna mahali anaishigi kwa siri. Ukiangalia sehemu anakoishi huyu bwana huko ndani, huyu mwamba ambao wanamuita mtaalamu Mr. Sheng. Anaye masanamu ya viumbe tofauti tofauti ambao alikuwa akifikiri kwamba siku moja anaweza kuwafufua wakarudi wakawa wako hai. Na ni mtu ambaye anapenda starehe sana. Nimpigia piano mzuri tu. Anatembea na mapaka yale ya mapete yale makubwa. Unaona eh? Pia ana dawa fulani.
Hizo dawa ukizitumia semekana kwamba zinakutoa huzuni. Yani kama umefiwa na mume wako bado unampenda sana, ukija ukitumia hiyo dawa kukunusa, basi matokeo yake mjomba, huzuni na kutoka na utabaki una furaha tu, unacheka muda wote. Na siku nyingine pia hizi dawa zinaua. Ukinywa kwanza unalewa. Zaangalia kama vile mtu ana macho manne mangapi, lakini kwamba analewa. Unaona? Mtu alikuwa na huzuni anabaki anacheka tu. Yaani anatoa huzuni anakaribisha furaha. Alafu hatimaye mtu kafa. Baba. Nasema mheshimiwa bosi. Sasa mbona pumu hii dawa bwana haitakiwi kabisa hii chumba. Tulia. Kukiwasho mshumaa hivi. Basi unaamka tena upya. Unasema unajisikia vizuri. Kwa hiyo wakati ule amezimika ndio alikuwa anafanya kitu anaita brain reboot. Alikuwa na reboot akili yake. Sasa akireboot ndio unarudi kwa furaha. Kwa hiyo siku zote unaweza kukuta watu wengine huko mtaani mjomba wao siku zote wana furaha tu. Wanacheka tu. Mpaka unaonea wivu. Kumbe enda ikawa ameenda kwa Dr. Shengi. Wapewa hiyo dawa. Sasa jamaa zake wakamwambia, sasa mwenye uwe bwana Shengi, kama unaweza kutoa huzuni ukakaribisha furaha kwa mtu, na ndio kitu Mungu anachopenda. Hauoni kwamba wewe ni Mungu? Unafanya kazi ya Mungu, wewe ni Mungu wewe. Akasema mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu. Lakini formula zangu labda ndio Mungu. Hizo formula zake anazotengeneza hizo labda yeye ndio Mungu. Hivyo ndivyo huyo mwamba mtaala Mr. Professor au Dr. Sheng anavyoishi. Leo jamaa wako hapa wanapiga hesabu kwa sababu wameshajua mahali anakoishi huko nje ya mji kwenye kisiwa fulani ambacho anakita zoo. Kwa hiyo sasa wanakula washibe, wanajipanga, wataka waende wakamtembelee nyumbani kwake huyo bwana. Ili wapate uhakika kwamba anazungumza huyo bibie. Kwamba huyu bwana ndo alikuwa mwiba ule Tiger binti yake Nana. Eh. Hey. Watu angalie. Sasa huyu bwana alikuwa mvaa kofia, aliulizo swali. Nikuulize swali. Uliza. Kwa nini muda wote unavaa kofia, kofia la kizamani hivyo? Akamea ni style yangu. Jamaa anacheka sema naye bonge la kipara. Manake kofia inaifungiwa ya condition kwa juu hapo. Inaye antena nini? Da. Basi ndo style yake, kofia yake ndo kila kitu. Nama wa fa ming le zhemuo duo hao wan de dongxi, ni zenme bu shuo kan? Nan ya? Zhe huo wan xian de chi de zheng xiang le, zhe bu shu wo fa ming de. Basi barai. Ai, tunaona sasa huko Linshan huko. Ndio sema wa mbwana ulikokuwa iwapo, wakawa wamekwenda sasa kwenye ile jengo lile la ule bwana huyo, wakawa wameingia kama mafundi. Manake kitu walichokuwa wamefanya, walikata mtandao wa internet kwanza. Ili wakiingia waje kama walinzi hapa. Unaona, wakaribishwe tena vizuri, kwamba taarifa ikitolewa kwamba internet inazingua, ina maana kwamba wanakuja. Jamaa sema sio kwamba tumeongea na nyie mkasema kesho asubuhi na mapema. Kumbe waliokuwa wameongea nao sio wao. Hao waliokuwa wamekuja ni wao waliokuwa wamekata. Kwa hiyo wakasema tumewahi. Jamaa na jamba. Wesi nilikwambia zile chapati na zile tambi zilizokuwa mkula zimechacha. Hebu nenda kuchoni. Kumbe hivi ndivyo kila mtu anavogana kwenye kazi. Wengine wao wana jamba uvyo. Kwa hiyo jamaa akasema waende chooni. Wakienda chooni, sio chooni wanakwenda. Basi tu anajifanyisha kwa makusudi, sijui mkula maharagi, sijui nini, changanya na maziwa, mahindi ya kuchoma na maparachichi. Ubwana alimsomea ruti zake kwamba ana tabia kukaa, kuna kijiteni chake anachopanda. Ni treni maalum ambayo inafika mpaka kule kwake. Kwa hiyo binti moja uko pale kwenye treni pale. Wewe mshenzi ukota. Wewe ni mgeni hapa? Wewe si mfahamu jamaa kwamba delivery analetaga nyama huku? Kumbe ni style yao, wanaingia kwa kila namna. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa amepita huko, alikuwa akipita kila kona kwa kiki,
ili apate kujua tu. Kwanza wanataka kujua ramani ya hii nyumba. Unaona hii? Ni wataalamu kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anakwenda kwa staili za aina yake kwa nini na mazumuni ya kuhakiki na kujua. Hii ngome ya mtaalamu Profesa Shen ikoje? Manake binti ametoa pesa yake karibia nyingi. Anatakiwa hiyo operation ifanikiwe. Asa. Huyu bwana akasema huwa miti ina tabia kujidai na kuwa mirefu kwa ajili ya kwenda kulifikia jua. Na mizizi nayo ina tabia kwenda chini sijui kufikia nini. Yuko kule huwa anakuaga na maneno yake mengi. Ukiongea naye basi anakutoa stress, anapiga story sana huyo mtaalamu. Wanamuita profesa. Ni mtu wa story sana. Unaona eh? Aso bwana alikuwa anachungulia. Kuna sehemu akagundua jinsi anavyofunguliwa mbeba mandoo ya msosi ya nyama. Kwa hiyo akiingia likifunga, kwa mtu ukija kizembezembe huwezi jua kwamba sehemu hii kwamba ina mlango. Ya akagundua hizo ndoo za nyama huko sehemu ya kupelekwa huko, ndikao ndo mahali yule tiger alipo. Kwa hiyo anaperemba kwanza. Ni kuperemba kwanza. Ajaribu kutafuta mlango wa nyuma. Ambao labda siku moja ukija wakiingia hapa ni mlango wa kutokea. Bwana endelea kupiga story, anasema unajua huzuni na furaha ni vitu ambavyo ni mapacha. Lakini ubongo wako ukiujaza furaha basi huzuni inapotea. Alafu huzuni inasahau kabisa. Unaona eh? Hiyo ndio furaha. Mimi nabadilisha furaha, yana badilisha huzuni kuwa furaha. Yaani story zake huyo bwana ni mtu wa story sana. Mawasiliano nakatwa, utakiwa uwasiliana. Jamaa kaambia system inazingua, unatakiwa uifanyia upgrade hiyo. Unaona hii? We up to date. Jamaa kasoma akajua hapa kama tukija time ya kutoroka italeta shida. Yuko wapi yule jamaa huyu repair mwingine uko wapi? Kumbe repair mwingine huko huko alikuwa anapima sehemu siku akiingia mahali pa kutorokea ni wapi. Toi bunduki. Pumbavu, sio ukafikiri kwamba ni toi, ni bunduki tena hizo. Jamaa ndo anarudi. Asema kwamba hili tumbo bwana hili da. Kumbe alishachungulia kote. Kwa hiyo walikuwa wamerudi huko. Wakawa wanapiga sasa hesabu. Jinsi sehemu kulivyo. Kwenye ile saa kuna muda ukifika muda fulani kila mtu anahadisia alichokuwa amekiona. Anaambia kuna mtu anakwenda kwenye chumba kama chumba cha kusoma, kumbe sio chumba cha kusoma, ndani yake kuna ile mlango alafu mbeba mandoo ya nyama. Kuna mahali pia kuna safe. Hiyo safe wao ni wataalamu pia kufungua safe kama hizo. Hapo kuna mlinzi mmoja anakaa na kuaga na bunduki masaa 24. Naonyesha hapo kuna chapa. Kwa hiyo tukiingia huko hiyo pesa lazima pia tuibebe. Wanapiga hesabu la kana. Lakini huyu jamaa yeye ni mnywaji wa kahawa sana, halalagi. Akaaga masaa 24 na bunduki yake iko hapo. Je, mahali pa kutokea? Yule alikuwa amekwenda mpaka uwasema sehemu ya kutokea ipo, lakini unaweza kuvunjika mshipa taratibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke nini? Tuweke kitu kama njia. Alafu tutoroke kutumia boti. Wakagundua kumbe unaweza kuescape kutumia boti. Wataika njia hata ya kiji ya treni na hiyo boti itakuwa na mara kidogo kuna mtoto amekuja. Wakafunika ile kabati lao kutaka kujua. Huyu mtoto anauliza kwamba bosi wenu ni nani? Bwana huyu binti alikuwa amekuja hapa akawakatisha jamaa wakiwa kwenye plani. Anasema amekuja na toy lake la jogoo. Mamake amekufa. Mama amekufa wiki iliyokuwa imepita. Kwa hiyo anataka mtu akubaki na ile toy la jogoo. Anasema lakini mama amekufa, yeye anafikiri kwamba mama nafsi yake iko ndani ile jogoo hapa ile toy. Kwa hiyo anataka ile jogoo libaki hapa kwenye nyumba. Huyo anasema sisi tunakaa na wanyama sio matoy. Wewe kama unampenda mama yako kwamba kwa nini usibaki na mama yako huyo nafsi yake hilo ukalitupa? Anaambia unajua babangu alinifundisha. Ukifa mtu akiwa amekufa amekufa tu. Ana maana nilitupa ili litoe mbali. Na mimi najua kwamba nafsi ya mamangu iko hapa, sitaki kulitupa. Nataka mliweke hapa ili litoe ili
niyo nakuja kuliangalia hapa kaa vile nakuja kumtembelea mama angu. Kanya mama la ma. Akambia, unamuona mama? Tajueta mama meisi, meidea warama. Mama ake ajafa. Kwamba, binti alisema kwamba mama ake uko mahali. Kumbe mtu ukifa, basi nafsi inaweza kugeuka ikawa uko kabatini, mvunguni, yani mahali kokote. Kwenye kile kijiteni huyu dada, hii ni story aliikumbuka kipindi ya msimu wa nyuma ya ule dogo. Kwa hiyo akawa anatoa story ya machungu. Ilikuwa karibu na ule dokta mkubali. Kwa sababu dokta anapenda sana watu kuongea ongea sana. Dada anasema kwa hiyo mimi siogopi. Kifo sio chanzo cha kifo. Hakunaga kifo cha kweli. Yaani kitu kilichokuwepo tu mtu akifa ni huzuni. Manake nafsi huwa haiangamii na kuwepo. Unaona mambo haya? Kwa hiyo kama unakumbuka habari nyingi, unatakiwa uzishinde, jiandae. Pambana ili uweze kurudisha upendo kwenye roho yako. Yaani manake kwamba bwana anasema yeye ni kama driver ya upendo. Anafundisha watu namna jinsi ya kuweka upendo kwenye akili zao. Aidai kwamba ni mtu ambaye ni filosofi sana mtu huyo. Sasa walikuja kugundua kitu kimoja pia, kwamba huyo mlinzi anakuwa kwenye hiyo safe masaa 24 huwa anafanyiwaga message na nesi. Nesi ambaye anayetoka kwenye jengo, yani kwenye kazi yote ya kuhusu masuala ya message, anakuja anakujaga tofauti tofauti. Aso bwana alishambia kwamba ana bunduki mda wote. Anamuuliza kwamba wewe bwana una bunduki, manake leo ndo wamekuja sasa kuingia kwenye ile jengo ile, wajue kwamba umekuja kuyafeka. Ya sema kwamba bunduki, wanaume wote wanapendaga bunduki. Binti akasema mimi ni mtaalamu sana kufanya masaji. Na kugarantee kwamba atakufanyia bonge la masaji. Alafu kama ni vipi mtakuwa mnakinipa kazi, mimi ndo nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara. Huyu bwana anayachwaga hapo kama mlinzi mkuu kwenye hiyo safe. Akubali afanyie masaji kwa anajua kwamba huyu ni nesi na taarifa za kuja hapa nayo. Akaweka kidonge cha sukari ya kumlewesha. Asa binti akashangaa. Hiyo kwa sababu anamfanyia message alikuwa anatakiwa subiri kwanza. Manake inatakiwa kikae kwenye maji kwanza kiyeyuke. Sasa huyu bwana atashtuka kwamba nani kaweka ibonge. Huyu bwana anasema da, hii sukari mbona ziyeyuki mapema? Akawa nakula, binti akaona basi kumbe ni boya eh. Dara alifikiri kwamba anashtuka. Sema hizi kahawa za siku hizi nani anaweka mabonge ya sukari huku? Mekala ile bonge. Asa binti anamwambia kwamba ukiwa unafanyiwa massage sana, unatakiwa unakula vitu ambavyo ni vya carbon hydrates. Unaona mambo haya? Wanchwa. Habari yake alikuwa ameshakwisha. Ile bonge la kumekula ndio binti alikuwa amemwekea. Basi akawa amelala usingizi. Kwa hiyo wataalamu wanafanya shughuli yao. Muda huo huyo mwamba alikuwa huko kwenye teni kule, anapiga tu story na madem. Huyo profesa huyo yuko kule mtaa wa saba. Hawana jilambalamba eh. Shule ni pevu. Mshalala saizi. Wafungua ile sehemu iliyokuwa kumeiona namna ya kufungua. Kwa hiyo wanaingia ndani kwenda kuangalia kumba kulikoni. Labda huko ndiko ambako huyo tiger alipo. Umeona eh? Wazama ndani namna hii. Ambea sinilishwa mbele kwamba kuna volti hapa. Sasa hii volti da, jamaa anaye masanamu ya goldi mengi, anaye vitu vya thamani sana mtu huyu. Na hili statu lilokuwa hapa katikati ni la nani hili? Sei, la madini. Bwana dada akaangalia. Anasema huyo chui hayuko hapa. Labda atakuwa sehemu kuingilia sehemu nyingine. Akambia twendeni. Anaambia msogee, kaeni kwa kutulia. Anamkumbuka sasa huyu bwana jinsi alivyokuwa anapigana hii story siku ile, kwamba furaha na huzuni ni vitu ambavyo ni kama mapacha. Anasema kuna reflection ambayo inatakiwa hapa ya kuhusu habari ya, kwa hiyo mnatakiwa kuwa macho kwa story yule bwana alizokuwa anapiga. Kwa hiyo akazungusha. Wazungusha akapata mlango sasa wa kuingia pia ndani zaidi. Wanafika huku. Huku.
怎么说？angalia wake show siwaangalie huyu sio nana sio nana huyu manake aliogopa akafikiri kwamba nana labda umemrenja renja umemweka kama kama tuli kama li sanamu anaambia sio nana huyu akaambia labda yeye mavazi yameandaliwa kwa sababu ya nana manake jinsi alivyokuwa na mgundua bwana wakati wapiga naye story anasema kwamba anaye ndugu yake alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Nana alikufa akiwa na umri wa miaka 10 mdogo wake wa kike unaona eh yani dada yake alikuwa anaitwa Nana alikuwa nakumbuka stories alikuwa anapiga kule kwenye teni kwa hiyo na wewe huyo Nana ni kama binti yako huyo yani Tiger umemfanya kama binti yako kwa hiyo kuna sababu ya muingiliano hapa yeye kumchukua huyu Nana huyu Taiga kwamba naye alikuwa na mdogo wake anaitwa Nana ambaye alikufaga akiwa na umri wa miaka 10. Na wewe umemchukua huyu Taiga umemlea kama wanao unamuita Nana. Kitu ya binti akaulizwa huyo dada kwamba kitu gani kingine alichokuambia? Hajawa. Pia aliniambia mimi. Namna jinsi ya kutoka au kuondokana na maumivu. Hebu acheni kuniogopesha bwana mnazungumza nini? Hebu niambieni kwa sababu gani tuko hapa? Si tuko hapa kwa ajili ya Nana. Wewe. Nana shinsi. Wewe nini unafanyaje? Unafanya ibada nini wewe? Oya, oya. Amka. Achungulia. Wakawa nasikia nini? Kitu inaunguruma ndani. Wakajua Nana yuko hapa. Walifika sehemu nyingine ujamaa hiyo sehemu yake kama monaki fulani hivi kote kwa kwa mingio na mtafuta unana na sehemu iko kama zoo Nana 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 dada alikuwa akimwita kila kona Nana yuko wapi sasa ukuta uko wapi hapa Nana walijaribu kuangalia kila kona umeona eh tafuta kote huko si mchezo saka ala bala basi walimkuta yuko hapa Anamea ni Tiger huyu. Huyu ndo binti yake na huyu mama alikumlea ambaye alimpa jina la Nana. Anamwambia kwamba utajiri hapa ni naye alikuwa na binti alikuwa na mdogo wake wa kike anaitwa Nana alikumekufa akiwa na umri wa miaka 10 tu. Umeona eh? Basi mtu na binti yake alipokuwa mkutana walikumbatiana namna hii. Ndio hivyo. Sasa mimi nisemeje? Yeye ndo maana yake. Alikumbuka ni nyimbo alikuwa akimuimbia kwamba nitakuimbia unatakiwa ukue nitakuimbia milele nitakutoa kwenye maumivu wakati mgumu na nitakulinda wala sitokuacha hakika si mchezo wow Sivia Pika Wama Ni Wa Ndo mimi, ndo we. Hii ilikuwa ni ya siku mbili zilikuwa zimepita. Kwamba umetokea picha hapa za siku mbili zilikuwa zimepita. Inamaanisha kwamba hizi sio kamera za siku hii ya leo hizi hazionyeshi ina maana kwamba kuna shida. Jamaa walinzi wa hapo wa ukweli si wakashtuka. Kule kwenye zile nalimu wametegewa picha. Picha nyingine siku na ile style unawekewa picha nyingine unafikiri kwamba mko live tu ni hapo hapo. Kumbe hiyo live wenyewe wazee wakubwa ndio wako kufanya kazi. Sasa umesanuka ni kwamba wanakuja. Mbona mambo hayo? Sasa kuna shaka. Ni shida jo. Bala. Sha. Nana,知道好吧。他现在已经知道你们是的朋友了。喂呀,喂呀。
处处死人吗？好，对不起啊。那边还有个门，跟我来。娜娜，跟上。长生锁，打雷，他打火。Shida, waliposanuka, unachezea sharubu za taiga mzee mkubwa. Oh, haya, kumekucha. Yani hivi kweli umlinzi ana akili kweli. Achezea sharubu za taiga mzee. Sasa likizaaza, walipewaga maagizo kambia kwamba. Vyote vile ambavyo itakavyokuwa simshambulie utaiga. Sawa, wanatakiwa washambulie binadamu. Watu walikuwa jificha hapa, sasa kumekucha. Huyo taiga ni muhimu sana kule mzee. Kuna sababu zake za kumuibaga huyo taiga anaitwa Nana. Mbona mambo haya? Ah, twende sawa. Taiga aleta shida. Kumbuka aliandaa sehemu ya kuescape. Ile sehemu ya nje waliwekea reli. Huyo mlinzi wa kwanza sina msaada naye. Habari yake imekwisha. Yasirire. Hasa waliambiwa usishambulie. Wakampiga na dawa fulani. Mbona hiyo dawa inamlewesha ngeu. Twende Nana. Nana kabla hajakata moto mzee mkubwa. Sasa ni shughuli pevu. Piga madunganya walinzi pumbavu. Aya, kijigari chao kinaosubiri. Jamaa kaambia dandie. Ni kijiboti kinatembea. Piga chuma, piga chuma. Wai. Kijiboti fulani kina njia za mara taiga amelewa. Ngoma inashukaje hapo kwenye msereko mzee kwa njia ya reli. Kijiboti iko kiingia bo majini mzee mkubwa. Ngoma inatembea. Na jamaa kashangaa sema njia ile wekwa saa ngapi? Watu walisomea ramani muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo taiga ameondoka. Sasa wako barabarani una enjoy. Wanafikiri kwamba kazi yao imekwisha kwa kile kibunda ule mama alikuwa amewapa. Inabidi sasa wakati wa kujipongeza. Lakini da, kumbe wakati nyie mnapoiba, wako watu wengine ambao walikuwa wanafahamu ramani, wanasubiri mtoke huko kote kwenye hatari, nao ndio waje kuwaibia sehemu nyeupe kiulaini kama hivyo. Mbona mambo hayo? Mbishi za kuiba mzee na shughuli. Mnapanga ratiba wote na njia mahali pa kutokea. Alafu kumbe kuna mmoja hapo naye ana ka group kake na kumepanga kwamba saa fulani tukiwepo tu pale. Ninyi na nyie mnakuja kuchukulia pale biashara ilikuwa imekwisha. Watu wapenda kitonga au watu si mchezo wao wapenda vitonga. Bala. Huyu ile dawa alikuwa amepigwa. Sio nzuri hata kisimama ni chini bu. Unaona eh? Imemlewesha sana. Sana. Amelewa. Ah. Bala. Mara chini bu. Noma sana. Dara akasema kwamba hiyo dawa itakwisha muda si mrefu. Kwa hiyo atapona tu atamka. Sehemu ile kwa mpita kumbe anasubiriwa. Asa walikwenda kumchukua Taiga wa kwao. Wale walikuwa wanapiga hesabu kuibia huko katikati kwa sababu kuna msinichi aliwasikia. Wao akajua kwamba wa jamaa walikuwa wamekwenda kuiba statues. Yaani kuna zile sanamu za gold ambazo za ule mzee. Oh, ndo wakajua watu wajipongeze hivi lazima watakuwa mpiga hela. Sasa mara kwa ghafla. Mkucha. Ndo kaya kugundua balai iko hapa imekuja. Ah, po vibaka. Yana wanajua kabisa jamaa wameiba zile sanamu za gold zile walizokuwa wamezikuta. Kumbe watu walikwenda kuchukua nini? Kumchukua utaiga. Wavaa vinyago. Kwa hiyo wachache ni watu ambao wanawafahamu na walikuwa wanajua deal, lakini sasa walikosea. Watu wakwenda kuiba mali, walikwenda kuiba kilichokuwa chao. Tena walikwenda kumuiba Taiga. Sasa wanawasachi. Sasa wakati wanapowasachi kuna mtu mmoja hasachiwi.
ndekaa naye atakuwa yuko mmoja hapo wa hiyo dili. Manake akimwangalia wanaangaliana. Na huyu binti naye anaangalia, mbona huyu anaangaliana hivi na huyu? Huyu anamwangalia kama vile anamjua. Atakafunue dada anajua taiga yake uko amelala. Ile dawa bado hajamka. Sasa watakiwa wacho kwenye maji. Watu wachie boti na mali zote ziko hapa. Yomba asema si ni TV show tu, TV show. Ah, wataka kuleta shida. Kumbakucha. Mwona hii. Kuna amri ilitolewa kwamba jamaa waachwe. Waachwe hapo majini. Yomba wachukue boti. Wanajua hapo tiger sehemu aliko kumelala kumefunikwa. Wanajua ndo mahali mzigo upo. Da. Kuna samaki wengine wana njaa. Kamata, kamata. Hey, hey, hey. Oh. Ya mama pigwa ngumi moja akazimishwa. Ataka bunduki kama ameanguka majini. Muona hii? Wakachwa. Manyamera wamekacha. Hata mahali huko kumpitia hatujajua. Zoma beji ya hua. Mijasu, mijasu. Wezu chujao suru buka. Shukui wale oni. Basi wakati umetoka yani umechoka. Hasa walikuwa na vuto kwa nyuma kwa sababu kale ka usafiri kalikuwa katosha ulikokuwa umeachiwa. Da. Wakuja kuangalia hivyo watu wampotelea kule wale. Jomba kasema Lin Lidao. 198. Amezaliwa Aprili mwaka 1980. Kitambulisho chake ndio hiki hapa amekiacha. Ina maana kwamba huyu ndio ametuvamia. Anaishi mahali fulani mahali fulani. Alipigwa moja huyo. Alikuwa anaonyesha hivyo vitambulisho mzee mkubwa. Jomba anasema nkalala sana. Mzee huku. Ameshaibiwa huyo tiger huyo. Sasa kuna sehemu yake anasema kwamba huu mchanganyiko hapa. Hata chuma ufunguo kishusha hapa sekunde za kuhesabu kipandisho umeyuka. Kwa hiyo hii ni acid kali. Unaona mambo hayo. Ufunguo umebaki. Wewe ni kama mlinzi nilikuwa nimekuacha. Kaka mwana mfeshi. Na sasa ila. Wana anapiga hesabu ya kile kitambulisho. Watu walikuwa wamekuja kutuibia. Kwamba wewe alikuwa ameacha kitambulisho kwamba ni nani? Hebu angalia hata jina lake hapa. Anaitwa Lin. Yaani Lin Lidao. Alipotaja hivyo mwanamke anashtuka. Dada kamba unamfahamu eh? Mbona ikisema Lin Lidao na kitambulisho chake ndio hiki hapa na picha yake ndio hii? Jomba akambea shida yako nini? Wanasema hapa lazima kutoka kuna msaliti. Haiwezekani tu tukaibe sehemu ya shida namna hiyo alafu tuje tuibiwe juu kwa juu nasi. Ndio tabu. Sasa huko hao walikuwa wameonyeshwa kule kwa Profesa Shengi. Anasema hebu mkomvizini mtu mmoja aingie mwenyewe hapo. Aanze mtu mmoja mmoja mpaka nijue ukweli. Nani anamsaliti mpaka huyu nani akaibiwa? Hapana, isemi sianzi. Ni wale jamaa sijui anaji. Naikara kama Beijing, sijui opera, sijui nani. Wanasema kwamba walikuwa wamevaa mavinyago huko kama maemoji. Sema eti walikuwa kama maemoji. Wewe ni msaliti bwana. Iweje nilipokuwa mtaja ile jina ukashtuka? Mimi nafikiri kwamba labda wewe ni msaliti, akambia hapana. Wewe tutume kule kwenda kumtafuta tiger. Kumbe ni ujanja ujanja alafu unakuja ku. Dili eh? Ulikuwa kwenda nini eh? Tuambieni kuhusu ule mwanamke ambaye alikuwa anasema kwa manesi ambaye alikuwa anakufanyia wewe. Pumbavu. Ingia huko. Yuko kafe. Umekucha. Akaambia siku nyingine, yani ukumbuke usiongeze sukari kwenye kahawa. Manake ndo kitu kilikuponza wewe. Kwenye hili la. 最不可能就是小雪。你想啊。 Hebu angalia. 搬到了。Huyo hawezi kuwa. Yara kwa nataka kumsaidia nana. Alafu tena atafute watu wamuibe tena haiwezekani. Kwa hiyo msipigiane kwa sababu sisi tunajua. Huyo mwenye kitambulisho ndo tunatakiwa tumtafute mahali kokote alikokuwepo yeye. Lazima tumuadhibu.
Ujama wala kudumbukia uko, hakuungua. Hauchi? Na huyu anafikiri kwamba alikuwa ni cheni na katika katika kumbe ni vitu vya kutafuna mzee. Kwa hiyo alikuwa anatishia watu. Anawaje mangu sio msaliti. Alikuwa anakutishia tu kwamba anakutoa wengi. Kwamba siku nyingine, ukiwa kwenye kazi acha kuongeza ongeza vitu unaletewa na wanawake. Nachukia sana tabia hiyo. Leni mmoja alikula chuma hapo hapo mtu mmoja ukweli. Si mchezo. Kwamba yule endekaa mshenzi mmoja alikufa kule upande wa pili. Asa haa jamaa wameiba wakiwa nafikiri kwamba ni tattoo, yani tattoos, masanamu ya Goldie. Lakini kumbe watashangaa watakaofika, wanashangaa kutana na Tiger. Wakapiga hesabu, wakamtafuta jamaa mmoja ambao alikuwa na muisi anataka ku escape, wakamshikia hapo kwa nje kwa mguu hapo, atasema kwa sababu sasa Tiger hajulikani yuko wapi. Na ndio ilikuwa ni kazi wale walikuwa mpewa pesa, walikuwa natakiwa wamsaidie huyo mama mpate mwanaye. Ampitia mtaa wa saba akakacha. Mechomoka. Akaambia huyo jamaa ndio alikuwa nali kama li kichwa likubwa ambalo alikuwa amevaa mask ya samaki. Ameskepu lakini ameacha simu. Simu ya mwisho kupigwa hapa. Ngoja tujaribu tajua kwamba huyo Tiger amepelekwa wapi. Ni mtu mmoja anaitwa Wayu. Huh? Wayu? Eh. Hey. Inabidi wamtafute huyo Wayu sasa hiyo simu kwa sababu namba yake ilikuwepo hapo. Wayu bunjo. Kigoma. Na chali kwa 2 天 la. Ode ba yi dai kou liang dou ge chuo la. Mimi za liban la shi ba. Wani u la shi. Busan. Jamaa anasema alikuwa kwenye gari, alikuwa amefungiwa kitu kama siku mbili hivi. Hakula chakula, akawa anakula tu chakula cha mbwa kilichokuwa kwenye gari. Jamaa anasema kula iko chakula kinamletea tabu, kimejaza tumbo utafikiria kula matikiti maji. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea kwa mara kitu gani. Gari lifunguaje mlango sasa? Imevunjwa loku bila remote, ilifunguikaje? Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Lili Dao? Akaambia sijui kumsikiaga hata siku moja. Na hii simu ni ya nani? Na ujende. Sijui. Unasemaje? Eh, yeah, jie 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 de. Nitimdo. Ah, ilikuwa tu kumtani nimeipata. Bwinga tozi, ngo tozi si chuo de. Nimen jiu ban wo da. Niko salangu. Wo fang le ma. Hebu niacheni mimi niende bwana, mimi sihusiki, akaambia. Jiu tu tongxi wei shi ren min biao ba wo duo qilai ma. Acheni kunifungia bwana. Hey. Sama. Oya. Mimi sijui chochote. Bwana mbona unifungia huko asheni kuna masungura huko inakuaje? Ala. Basi wataka wajue imekuwa kuaje. Huyo chui atakompelekwa wapi yule? Huyo Tiger. Unaona eh? Anna. Mara kidogo kuna binti moja popo wamfungulia. Huyu dada ambaye kampoteza taiga wake huyu. Kwa hiyo huko upande wa binamu yako. Yuko wapi? Nakuomba uniambie mapema kabla hawajarudi. Akaambia kwamba aliambia tu niji ni kuangalia, akafikiri kwamba umeolewa kwa sababu alikuwa anakupenda. Anakupenda sana mpaka sasa hivi. Unaona eh? Sasa kwa nini aniibie mimi? Akaambia unajua sisi tulisikia kwamba nakwenda kuiba kwenye vault. Tukajua kabisa kwamba nyie hiyo ni biashara mpya nilikuwa nikisikiliza. Nikajua kabisa kwamba mnakwenda kuiba nini? Zile tattoos. Walijua kwa sababu siku ile yule mtoto alikuwa amekuja pale ndio waliwasomea ramani. Akahifadhi lile litoi lake pale, kumbe alikuwa akiwasikiliza story wanarekodi, wakajua kwamba jamaa wanakwenda kuiba. Umeona eh? Yule dogo alikuwa amekuja pale ndio kumbe alikuwa ametumwa. Kwa hiyo jamaa alipokuwa amejua ile siku anakwenda kuiba. Ya sema kwamba sio Goldie tukua tumekwenda kuchukua hiyo misumi sanamu ya Goldie. Ni chui. Basi akamtorosha huyu. Baada ya kutoa ukweli. Na akasema mahali huyu jamaa anakupatikana kwamba ni sehemu gani. Huu kwenye milima fulani ndio sehemu alikuwa kumejificha. Asa binti kwa sababu kumbe alishawahi kuwa ni mpenzi wake kabla. Na sehemu ile alikokuwepo ni kwamba waliibiwa.
Yeye binti alikuwa anachunguzwa kwamba labda ana mpenzi mpya nini. Yule mtoto alikuwa amekuja kuleta ile sanamu la jogoo kwa siku ile. Mwana mambo hayo. Ajue kumbe ndio wakasikia kumbe walikuwa na mpango wa kwenda kuiba kwenye vault. Walikuwa wasikia kwenye vault walifikiri kwamba ni mali. Kwa hiyo huyu ndio alikuwa binamu yake. Unajua mtu na binamu yake basi wanakuwa ni wapenzi pia. Ni wewe. Wewe ushachana mbona tabia kunifuatafuata kweli? Huyu binti anakuja kuchungulia. Huyo chui yuko hapa. Tiger. Nana hamsikilizi tena kwa sababu anamuona kwamba yeye amekuwa kiminyanyasa na mwacha anateseka. Tena leo amekuwa na anambia Nana ni mimi pigo cheni. Hataki kumsikiliza kwa sababu amtelekeza. Akamwambia mimi sija kutelekeza ila kwaje Nana? Usiongee hivyo. Unamuita Nana li mnyama la pori hili. Hii sehemu ndo sehemu ambako uliko kumemlelea, lakini ni sehemu ambayo ni hatari. Sino manake ni kweli ni huku kanisani kwenye milima ndo mahali binti aliko kumemlelea. Ambia Nana anatakiwa aondoke naye. Badala ungeiba kule mavitu ya thamani unakuja kuiba wanyama tu wakipuuza, isiwe mwanamke mkuaje? Akaambia acha kuletea tabu kwa sababu mimi nimeshajua siri yako, nataka kumuuza. Wewe umemwibia taiga wake. Bullshit. Ni wa kwangu. Akaambia hii ni biashara na mimi nimeshaongea naye. Mimi nitakwenda kumuuzia kwa sababu nafikiri kwamba huyu kufuga wanyama mjomba. Sasa kampigia story. Kuna wanyama wa kufugwa, lakini kuna wanyama wengine wa kufugwa ni issue sana. Kama tiger, simba huo unamfuga, mtu anamchukua kwa anamrudisha kwa gharama yote ile. Wewe umemuiba tiger wake. Wewe si uende ukaibe huko kwenye vault. Wewe umeniingiza mimi kwenye matizo mjomba, mimi niko kwenye mtego kwa sababu watu wanafahamu kwamba ni mwanamke wangu. Mimi simtaki huyu. Nimemwambia kwamba yeye huyo wala hamtaki wa taiga yako. Anasema Nana alizaliwa Julai 22. Na hiyo Julai 22 ndo siku huyo mdogo wake aliyekufa wa umri wa miaka 12 alikufa. Kwa hiyo wewe unaitwa Nana mnaendana. Kwa hiyo akimuua huyu ana imani kwamba atamrudisha ule mdogo wake. Ndio imani yake huyo mtaalamu, kwa sababu kumbuka na mambo mengi. Kwa hiyo hilo jina tu na tarehe tu ndo vitu ambavyo vimemfanya mpaka akamtafuta huyu tiger akamchukua. Mbona mambo haya? Na anasema kwamba atamkutana naye huyo ndugu yake kima ukweli. Kwa hiyo Nana sio kwako. Huyu ni bisti, sio mtoto wako pumbavu. Na anasema ni mwanangu huyu. Akaambia mimi nadaiwa madeni. Nadaiwa kama milioni 2. Unaona mambo haya? Na ama sanamu yako uliko umeniletea kwa sasa hivi sijui nini, shilingi 200,000 haitoshi. Akaambia ma vitu yote ambayo kumkupa ni karibia shilingi milioni 8. Huyu mwamba akasema milioni 8 ni utajiri mkubwa. Hiyo milioni 8 unaweza kwenda kununua tiger mwingine ukamlea. Huyu tuachie, ndio yule bwana anamtaka huyu huyu. Mara kwa ghafla kumekucha. Wenye tiger wanamtafuta huyu tiger amekuja, manake sio wa kwao. Huyu anataka ku escape mjomba, alikuwa kinyoa, aliwekwa chini ya ulinzi. Hii haraka sana iwezekanavyo. Ambia pumbavu. Utanyosha maelezo leo blari full. Si mchezo. Sasa, ni chukua. Kwa hiyo prokushani hiyo hatukujua kwamba huyo tiger wapi alikuwa kumekwenda. Na kale kuwa ni prokushani nzito, kwa wameshindwa kuondoka naye kiasi kwamba labda polisi wameshamchukua ile tiger huko mahali amehifadhiwa. Mbona mambo haya? Sasa hawa wataongea vizuri, kwa sababu nyie mmekuja mkachukua Nana. Mimi na mwanangu mdogo wangu aliyekufa kwa takriban miaka 10. Hii leo kwa imepita. Alivamiwa na mshenzi mmoja anaitwa Teban. Kampeleka hospitalini akakaa siku 12 lakini hakupona, akafa. Huyo mdogo wangu wa kike. Huyo Teban nilimtesa kwa kutumia ethanol, efedrin. Unaona? Yaani hizo ni acid na chemical. Ampaka akawa amekufa.
Hiyo ndo mara yangu ya kwanza. Yani nimekaa nikiwa namkumbuka Nana kwa takribani miaka 20 ndio kumepita. Leo nilipokuwa nimekuja kumgundua kuna mtu anaitwa Nana mnyama huyu. Basi nikamfananisha na mdogo wangu, nikamwambia mimi ni kakako. Basi nafsi yako itakuwa ni nafsi ya mdogo wangu. Vitu kama hivyo hapo. Akafanya na sherehe utakaoamini. Leo imekuja mmemchukua. Wakati ndio nilikuwa na mpango wa kumrudisha mdogo wangu arudi. Nana kwa Nana. Yaani nimesahau maumivu yote kwa muda mfupi. Dada kambayo ni mpumbavu. Maumivu haya husababishwi na dunia. Moyo wako ndio unakupa maumivu. Manake wewe ni kichaa, huwezi kufanya chochote kwa huyo tiger. Pumbavu. Alafu kafikiri kwamba eti mdogo wako atarudi kwenye dunia hii. Unajisumbua ni ukichaa. Huyu bwana huwa si mtaalamu wa madawa. Huyu profesa huyu. Anaambia nikikuchoma sindano moja ndio utanielewa. Kweli kabisa nakwambia. Mimi nakuelewa aisee mtu wangu. Kaja na ndio basikeli ina break yako kwa chini ya ulinzi. Samani. Ili kitu hata break zenyewe zimekatika. Aisee mzee mkubwa profesa. Hebu acheni wana inijua nani huyo, hebu tulieni bwana. Dada amekuja tu kijanja janja hapo. Akambe aisee. Nakushauri usio unakula kula sana masukari sana kwenye kahawa eh. Manake ende alimzimisha mgonga gonga makofi akambia pumbavu. Kalia Yesu kwa rasura mbaya. Mevaa sasa kitu gani wewe mboa eh? Wewe nani? Nakumkuja tu. Hamesi mkutanaga kwenye tent kwa tunapiga ma story. Ukasemaga story moja. Binadamu wako kama mti. Wanakuwa warefu ili wafikie jua. Na mizizi inakuwa mirefu chini kwa kwenye ground. Mekumbuka. Achie. Hii game incredible, alafu napendaga mtu anayekariri misamiati yangu. Wewe ulisema kuna rafiki yako ana maumivu. Je, ulivyokuwa umhadisia yale alikuwa anahadisia maumivu umetoka kambia tena sana. Ndio maana nikakukubali. Waacha watu waondoke, mimi ni wa kwako. Alafu nikuonyeshe jambo fulani. Tufanye biashara kuhusu bari huyo tiger. Sasa wewe unaona kiasi kikubwa ba? Hey, achana nao. Manake mimi ndio nilikuwa nimesoma ramani zote za kuja kuiba huyo tiger pale. Sikuwa nilikuwa nakusoma tu mawazo. Unaona mambo haya? Mimi siibi kuku, naiba tiger. Wow, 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 wow. Hasa tiger sema liko kwepo ndio anatakiwa aende wakamuibe. Na sema atamuiba kweli. Jamaa anasema ukiiba mke wangu na mimi najua kwamba unamuiba mke wangu, unafikiri kwamba itakuwaaje sasa? Yaani wewe unatembea na mke wa mtu. Bwanake wanajua kabisa. Kwamba fulani anatembea na mke wake. Wewe unafikiri kwamba itakuwaaje? Yaani wewe umegundua kabisa kwamba mke wako leo anaenda kukutana na mtu fulani. Sasa unafikiri kwamba itakuwaaje? Ukishindwa? Basi wakapanga ramani zao za kuiba, za kufanyaje, laini da. Naomba tuwe kitu kimoja. Karibu kwenye dunia yangu. Akambe profesa. Dunia yangu sio, yani dunia yako sio dunia yangu, ni tofauti sana. Sawa. Basi ndio kama hivyo. Okay. Una siku saba. Nasubiri. Ah. Jamaa anasema niko hai tena. Hey. Ah, Inshu. Oh, uko juu blue sky. Yangua. Blue bahari. Yangua. Bwana. Wabe. Kama ukiwini hiyo game utanipa hao mastatu, kwa sababu bwana amekuahidi kwamba atakupatia mastatu ya ukweli. Yaani masanamu. Yeah? Akaambia jamaa huyu kwanza anatuletea tabu siku zote, Inshu ilikuwa imeshakwisha. Tumwache huko huyu. Kwenda. Leader o. Yangua.
tupo huko nje. Pumbavu. Kwela! Hey, hey. Hewe. Rudi, I say. Basi, aliachwa siku hiyo. Huyo atatembea kwa mguu ile ile wengi aliyokuwa nalo na tamatama zake za kipumbavu ziishe. Wewe unanificha kumbe ni mpenzi wako. Lini? Umeshaanza kunihisi wakati mimi na hasira huyu taiga yangu bado hajaja. Lida wakati anatuibia. Kila mtu alisachiwa lakini wewe ukusachiwa. Wakati wa kuondoka akatuachia tena na boti nyingine ku escape. Siku ile yule ana escape bala usaidie tumrudishe tumhoji ukarahisishia akaondoka. Hata tulipokuwa tumemhifadhi huyo mjomba kule wewe ulivunja. Kwa hiyo wewe ni mwongo. Dada akasema toka lini kwani unaweza kuishi kwenye dunia usio unaongea uongo? Hata kitu kimoja usidanganye. Akasema tangu siku uliniamini mimi kwa siku yangu ya kwanza unanipa kazi yako kukusaidia wewe. Ni kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nachukia uongo. Uongo umenijeruhi, umenifanyia vitu vya ajabu. Unaweza kuongea uongo kwa sababu unataka kumsaidia labda nana. Unaficha vitu. Lakini uongo ni yani uongo ni mbaya. Kuna siku na kuumbua kama kila siku unapendekeza. Anasema kama mimi yuangua huyo. Anasema alikuwa anaishi na mamake kipenzi alikuwa anampenda sana. Nimeishi na single parent yani mama mmoja tu. Ambaye watu wengi walikuwa wanatuchukia au kupenda kila kitu. Mpeleka mpaka kwenye kaburi la mamake hapo alipokuwa amezikwa. Watu wengi walikuwa wanatuzalilisha, mimi nilikuwa nachukia sana nikasema basi tu maisha ndivyo jinsi yalivyo, lakini siku moja mambo yatakuwa kwa mazuri. Lakini mimi kwa uongo wangu nilisababisha mambo mbaya. Leo ananifanya naishi kwenye hii dunia kwa kujuta. Mama alikuwa ananipenda. Babangu alikuwa amekufaga. Mama alikuwa ananunulia matoi. Alikuwa na enjoy. Nikaanza kudanganya. Uongo mmoja tu basi siku hiyo ilisababisha maumivu makubwa kwangu. Siku moja nilimwambia mamangu uongo mkubwa. Pigia simu na kumwambia kwamba mama nimetekwa, kumbe ni pesa mfukoni nilikuwa nataka. Mama nimetekwa, mama nataka hela. Mamangu si akaniamini. Achukua pesa ile iliyokuepo kati kwa barabarani ili aje niokoe, akapitiwa na gari gongwa. Kwa macho yangu likuwa kwa pembeni kwenye mjengo fulani kijanja janja. Niliona kwa macho yangu kabisa mamangu akiwa anakanyagwa. Yote kama nisingelimdanganya. Ina maana kwamba haya singelitokea wala mimi nisingelikuwa naishi kama hivi. Unaona mambo haya? Hakika nakwambia. Kwa hiyo uongo wakati mwingine unakuwa ni mbaya sana. Anamwalisia huyo bibie. Kambia sio pole sana kwa kaburi ni pale. Kwa hiyo tangu kipindi chote iko nikawa najichukia sana mimi. Kama nisingelidanganya. Mamangu alikuwa ananipenda wala singeliniacha. Wala nisingelikuwa hivi kwa sasa jinsi ninavyoishi. Hakika nakwambia. Bala. Basi kila mtu kwenye dunia hii ana mambo yake ambayo alikuwa ameyafanya kwa kudanganya, ufanyaje, maumivu, furaha yake. Basi mambo, yani kila mtu ana maisha yake mzee mkubwa. Ndivyo jinsi ilivyo. Bala. Sasa ramani za kwenda kumchukua huyo taiga semo alikokuepo. Umeona Na yule mtu sio mchezo, ametoa siku saba. La sivyo patachimbika. Umeona Basi ndio hivyo. Ndio yao mwanzo. Siku saba ametoa. La sivyo atatoa maumivu kwa kila mtu. Ni mlo da da mwanzo. Jamaa anapiga hesabu sasa jinsi ambavyo vinavyotakiwa. Hata leader anaona yuko hapo. Leader anajua kwamba wao watafanikiwa watamrudisha utaiga kule ili kesi ishe. Na watapewa zile statu yani ile masanamu ya goldi. Na mzee anasema uko tayari kuyatoa. Hata lile likubwa uliko meliona kwa siku ile, lile sanamu la goldi, lile sanamu mzee mkubwa lile alitengeneza jinsi mdogo wake alivyokuwa anafanana.
Kwa hiyo yeye yule bwana akili yake ni kwamba atamtoa sadaka huyo Tiger mwenye jina la Nana ambaye alikufa tarehe hiyo ambayo ni tarehe ya kuzaliwa huyo Tiger. Unaona mambo hayo? Yaani yule binti alikufa tarehe aliyokuzaliwa yule Tiger. Kwa hiyo imani yake mzee mkubwa ana imani kabisa kwamba akimtoa sadaka itakata ile sanamu likarudi au ndugu yake akawa amerudi. Sijui labda hata kuna mahali amemkausha amemhifadhi mimi sijui. Mbona mambo? Wanafanya taratibu hizo. Utaige huyu akitoka hapa. Akileta shida huko masehemu alikokuwa amehifadhiwa. Basi watu wataanza kuletana tabu. Eh, Taiga. Basi huyu jamaa ataiba pia benki. Na wamewaagiza ni style ile, yani ni hizo ramani ziko zimepangwa. Ramani zimepangwa. Wakati wa Taiga, kuna mahali pia watavunja na benki itaibiwa. Mbona mambo hayo? Ah, bala. Si mchezo. Wanafahamu hii mambo jinsi ilivyo. Kama siku ile jinsi ambavyo alikuwa mpita kule kwa mbara. Ramani zote alishapewa, kuna IT, kamera, sijui security, sijui nini na nini, mambo mchungu mzima, vitu kama hivyo hapo. Ni noma. 2号监库和3号监库是寄存小家有的。有谁没有？你给咋咋？啥什么我们出轨？喂，我那福建的哥们，你快！哦，这妈呀，他出他干么？这是啥的？那给我发毛了吗？我这屋有块，我太监的哥们，兵天去给骗子。怪哟，我那福建的哥们不会那怪的，不是么？过。你是大舅。去监库，去救老虎抢金人，反正都木了。 Basi taratibu zikawa zinapangwa. Kama jinsi unavyofahamu masuala ya benki, mzee mkubwa na security ukweli. Umeona eh? Kwamba hiyo Tiger na mahali pia kunapigwa. Le Tiger ni mkubwa sana ule. Watu wakamwona hapo ndio panachimbika. Yaani huyo amewekwa chini ulinzi. Umeona eh? Hakuna kukurupuka, anatakiwa kae kwa kutulia. Manake sasa kibunda kama jinsi kinavyoonekana ndio prokushani zimeanza mzee mkubwa hapo kwenye hiyo benki. Ukichanganya na huyo Tiger huko nje sasa. Angalia mambo, angalia vizuri. Hakika lazima ufurahi. Hiyo chupi huyo jamaa. I say. Jamaa alivutana akamvuta mwenzake. Askari mmoja ilibidi ashangae, ambaye huyo jamaa amevaa hii nguo ya ndani ya stylini ya wapi? Niguso na yodebe si mchezo. Tuende sawa. La, hey, yacho. Sasa rekimembe. Bala. Ni ya ya sio laba. Ni mchezo lai. Kinachoendelea next. Kani nile tai mauzi ya jaho la ma. Akami mwangalie yule jamaa alikuwa amevaa kepu pale. Ta hui fangxia youqu de shi ping. Jiao le. Wo ye you yi ge youqu de shi ping ge ni kan. Lakini kuna show ambayo natakiwa bibi uangalie. Maana naona kama vile unanizingua. Kama hiyo kile macho hiyo, wo yi fenzhong jiao gaoding le. Jiao zong. 你接我生小了。如果你真敢放一个录像，阿南贝尔， 我都可没看到阿斯奎勒。喂喂，阿婆，我刚才进来，我把你们塔拉姆库里库里尼内西，我发现马赛吉，赶紧给关谷，可别让你们出门，下个礼拜让我们去哪里？阿卡贝，阿库拉，下个礼拜让我们去库巴。阿切，我娜娜，我们来，我们在库巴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 ，
打他。李小晨，怎么了？怎么有人跑出去了？教授，阳光果然上来了。阳光，你赶快离开。那那些，toka nje wa vua hiyo. Alishaambiwa toke nje. Akaambia mwache amle huyo kwanza. Alafu manake huko ndo benki huko na ndo mahali pia huyo mzigo ulikuwa umehifadhiwa.
Hiyo ngoma ndo mahali pia ilikuwepo hapo. Mwana mambo hayo. I say. Akameangalia hii show jinsi itakavyokuwa. Rafiki yako anatafunwa. Alafu kesho na kesho kutwa mwache mazoea na mimi. Eh? Manake huyu amekaa kwa muda mrefu amesubiri, lazima atakuwa na njaa. Sawa. Kwa hiyo lazima tamtafuna. Umesikia? Professor Chen ni mtu katili kiasi fulani, lakini sasa ndio hivyo. Dada atakubaki nana. Kaona haisi kaa vile damu zimewarukia. Kambia ni huku kwenye skrini bwana cha wenge. Shida nini? Kipuzo chuna na wa. Humtaki nana? Utaki kusema hai kwa nana? Jina lako naitwa nani? Huyu anaitwa Yogwa. Chen nana mama yiko chanduo. Kwa jinsi alivyokuwa amemwambia wenzake kwamba ameahidi kweli kwamba atakuwa ni mama wa Nana. Na wala mistaki malipo yake yote yale. Mimi nitamsaidia tu kama mama msaidie kiumbe wa watu basi. Kumbe hata malipo bwana alifutiwa. Kwa hiyo ndo maana dada alikuwa anasema kuliko atafune ni bora yafe kwanza, kwa sababu anajua wema wake yule mwanamke Yugwa alikumeufanya wakati anamtafuta huyo Nana. Kipindi cha mwanzo. Naona mambo hayo. Alafungua mlango, mlango ufunguki. Akambe uwezi kufungua mlango bila ufunguo. We kaa kutulia hapo hapo. Manake niko hapa kwa ajili ya kuripoti tukio. Huko ndani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba tulikuwa tunapiga hesabu ya jinsi ya kudhibiti tu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuchezea dili. Ukiwa nafikiri kwamba ni prokushana ilikuwa ikiendelea kweli, lakini hakukuwa kuna prokushana yoyote ile. Bali ni kwamba mambo yako yote ambayo alikuwa akiyafanya ni aje, kila kitu dunia nzima imeshajua. Kwa hiyo uko chini ya ulinzi. Amemtaka binti huko ndani, lakini ni kwamba anaambia asikurupuke. Mkuchezea dili. Kwamba dada ametafunwa, lakini hata kutafunwa. Bara kujua kwamba dili zako zote, si nilikwambia mimi sio mwizi wa kuku, ni mwizi wa taiga, lakini hapana. Nilikuwa nataka kukuchezea dili, kukuonyesha kwamba uende mahali wewe ni mtu mbaya sana. Kweli kabisa, kwa sababu ya kifo cha mdogo wako. Unawadanganya watu, lakini wewe ni mtu mbaya. Tena sana. Wewe hujielewi wala hujitambui tu wewe mwenyewe. Pale shule wasema nyinyi hamnielewi. Hamnisomagi, kumbe mwenyewe ujisome wala ujitambui. Akaulizo kutafunwa na tiger ilikuwaje? Wewe ni shujaa wa aina gani? Mara kidogo atakamfanyia sijui nini, manake anakuaga na mada yake. Hiyo kiti ina style ya kufetuka. Ilibonyeziwa remote, dara akachomolewa nje. Pia ni bonge la dili. Alafu kuna sema anatakiwa tu aangukie tu akae kutulia tu hapo pap. Dili imepangwa ikapangika. Huyu mzee mkubwa anakuja kupuliza huko. Ah, hiyo itamwaffect mwenyewe kusu. Kusu mzima. Sawa, sasa. Kusu. Acha kunitishia bwana. Kwa alichezewa dili zake aenanga. Azibe pua, azibe pua mwenyewe pumbavu. Eh, hey, ujambe wewe alafu uzibe pua wewe tena, inakuaje hii mambo? Vipi hii? Kwa hiyo kwa alichezewa dili. Huyo Tigers anawasoma kwa sababu alishatambulishwa ni marafiki. Kwamba ile ilipakawa tu damu sijui ya kiasi fulani, yule akajua, lakini Tiger alikuwa kimlambalamba tu kwa sababu anajua huyo rafiki na ametoa msaada mkubwa ili apatikane. Umeona huyu si ana akili, huyo Tiger very smart. Umeona? Kwa hiyo jamaa kaamini kabisa kwamba shughuli inafanyika. Wala benki kulikuwa kuibiwi. Hakukuwa kuna kitu chochote kile. Eh, ndio hivyo.
什么时候脱的？毒品真害人呐！Taiga kachomoka. Mona, Pumbavu Taiga amekacha. Pita na mtu pale bloody full. Akaingia mtaani. Sasa kwa staili hii, dada atakiwa fanye juu chini aondoke na Taiga yake aende akaishi mbali. Manake pia serikali inaweza kumchukua ikamhifadhi sehemu nyingine kwenye zoo wapi bila kuelewa kwamba huyu Taiga amezoea kukaaga na ule mama watu ambao umesikia jina lake anaitwa zoo. Sasa, Haa,哎，那个虎头，往前点，老头呢？往前大胆，往前大胆，往前！Taiga akipita kwa mtaani, wala msimshambulie. Mbona para shughuli mzee mkubwa? Taiga. Ni kizaza si mchezo. Kumekucha. Kumekucha huko mtaani. Dogo anasema mimi napenda Taiga. Mama anaogopa. Ya dogo mwenyewe mpaka anamshika. Kumbuka Taiga anakuaga na makucha yake akiachomoa hapo. Dogo anacheka. Kumbe huyo Taiga mama alikuwa hajaelewaga tu kwamba Taiga mwenyewe anapanaga lifti na fungua lifti mwenyewe na mafunzo yote. Yeye hana shida na mtu. Penda watoto kwa sababu naye alisaidia wakiwa ni mtoto sana. Kashuka huko mtaa mwingine huko. Hasa kwa watu wengine usiku wanaelewa kama polisi ile mshike mshike watu wasema Taiga Taiga. Unamwonaga tu Taiga mzee mkubwa lakini shughuli yake ni pevu. Si mchezo. Kileta zile za kuleta mzee mkubwa eh. Bora mtafurahi. Bala. Watu soko wanafahamu wanashambulia. Watakao mlenge sio kumuua, wamchome sindano maalum. Balaa linaendea sehemu moja ambayo ni bango hilo liko kuukuu. Na yeye ni mzito kumbuka. Kambebu tulia kwanza ngoja tuangalie. Maana hii ni show. Akienda chini aende chini kivyake, usije kumgonga pale juu kwa sababu akidondoka inakuwa ni shida. Alipanda kwenye ile bango juu. Ah. Kumbe limechoka uzito. Nakatika akienda nalo chini itakuwaje? Watu mbaki wanaangalia. Imekuwa kama show. I say. Balaa. Nana. Ruka sasa. Nana. Wao kuku. Wako kwenye ile lichuti lo. Sasa wajaribu kusogea. Anusuru maisha maskini Mungu ana Nana kwa jinsi ambavyo msotea. Kwa noma sana. Yani manake bala blue. Bala. Noma. I say. Bala. Yangu. Kwa mangalifu Yangu. Akajaribu kusogea. Ni
mshenzi wa mwanamke naye akapanda. Afika mahali akafunga. Amefunga ili lichute lisiende mbali. Sasa akamruhusu taiga aruke aje kwa mama, wapotee waende zao wakaishi mbali. Ruka. Hakuna muda. Hey! Ngoma inaenda chini. I say. Nana, kuwa mwangalifu. Balaa sana. Nana! Mama! Mwamini mamako. Panda, panda juu. Amechoka, anataka kuachia. Akiachia basi baraka inakuwa imekwisha. Mama ikabidi amuimbie nyimbo ambazo alikuwa akimwimbia tangu akiwa ni mdogo. Ayao bao ni burang ni shou sha. Wo yao kan zhe ni zhang da de wo yao. Wo yao wei le ni bu ting de. Aliposikia nyimbo basi akarudisha nguvu ili apande apae na mama. Alafu kitu muda si mrefu linakatika ile mzee mkubwa. Utakaoamini. I say. Balaa sana. Twende sawa. Ruka nana. Hey, ruka. I say. Balaa. Watu mpaka walishangilia wakaona kweli huyu ni mama huyu Tiger. Wala kuna hata haja kumfuatilia mzee ana shida. Ametua. Sai. Oda oda oda. Zio kubwa asema, wacheni ya ubwana wa yao. Walajuana wenyewe. Yangu haa, tumefanikisha. Njoo basi. Shagwa. Pumbavu. Njira. Siwezi kuja huko. Nje. Basi tuwento kakutane kule kwetu wakambia. Misheni yangu misha kuisha. Tango. Uon kina yushu, watu subiri ya kule. We nenda. Ha? Sani ende wapi? Akambia kusu. Nibu shuija. Wesi wa hapa. Dao ni zui xiang wang de difang. Nenda semu ambako unakupenda. Yangguang ni yao kama ya? Kwa hiyo, wewe unafanya nini? Haijide Lindi dao huo mtan mengxiang de shi. Akambia na mkumbuka pale Linda wale kukono zungumzia ndoto. Lakini lichukua nasema ndoto yangu ni, wewe ndoto wako ni nini? Akambia siwehisi kwamba. Akambia ndoto yangu ni freedom. Yani uhuru. Aya, tembea zako, chapa malapa. Yangua! Yangua! Niwala wa! Usini sahau, eh? Yangua? Yangua. Upa wa... Umenisaidia mimi, basi nimekusaidia wewe. Anta, wo hui pa. Never. Ni bie pa wo diula. Sijui kwamba safari yake ilikuwa inakwenda wapi, I don't know. Lakini hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyokuwa kwenye picha hii. Iwapo kama unataka movie pia za staili, movie za mkono, love story, movie za mapenzi mazito za wakubwa, basi kwa vizuri kutoka WPS Wasafi, unaweza kunitongia namba ya WhatsApp. Namba hizi ni za WhatsApp mjomba.
tuma message WhatsApp pale 0678095458. Basi mimi nitakuunga tu kwa bei kidogo. Basi endelea kuenjoy kupata vigongo vikali online. Mwanamo nita DJM. Kinachofuata ni kwamba ni mtu na mamake hapo utaka uamini. Si mchezo. Wow. Hey, 眼睛, 睡不醒, 梦有声, 有声只怕无形。 Baada kika mwisho kumetengana. Lakini sio kwamba walipotezana. Kwa sababu watu huwa hukutana. Yani binadamu wanakutana. Kwamba na mara nyingine tunaishi kwa sababu yao. Kwa sababu nyingine pia hatuishi kwa sababu yao. Kuna watu wengine wako tayari kufa kwa ajili ya watu wengine. Vitu kama hivyo hapo. Anasema hii Urban Fairytale ina dedicate wote ambao wamepoteza sana lakini bado wana hopes ya kupata na kurudisha furaha ya mioyo yao. Mwana mambo haya 0678095458. Basi hiyo ni namba ya WhatsApp. Karibu sana ndugu yangu kwa ajili ya kupata vigongo vikali kila siku WPSC Wasafi Production Studio. Naitwa DJM. Bye bye. Weba. 你别把我丢了，路很黑我会怕，你别把我丢了，风很大。